Bana Basela la Kasri la Kikeke bado lipo hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kushuhudia ligi ya taifa ya kikapu ambayo inaendelea katika viwanja vya Chinangali Park, na nimepata bahati ya kuzungumza na mbunge Esther Matiko ambaye pia ni mmiliki wa moja ya timu ambazo zinashiriki ligi ya msimu huu akiwa rais wa klabu ya Fox ya wanawake. Mheshimiwa, hongera sana. Asante, nashukuru sana. Umeatazamaje mashindano ya basket ya msimu huu? Kusema kweli, unaona kabisa kuna chachu fulani imeongezeka, kuna ushindani mkubwa sana na timu nyingi zimejipanga kwa kweli, na inaonyesha kabisa kwamba vilabu mbalimbali sasa hivi Tanzania wameamua kuwekeza kwenye basket. Tunasonga sio kama mwaka jana. Kwa sababu kwa mfano leo sikutegemea kama nitapata changamoto kubwa ambayo tumeiona hapa, ilikuwa ni tit for tat kati yangu mimi na vijana. Ni washindani wetu wakubwa sana, hata mwaka jana tulikuwa kwenye ligi. Walitushinda kwa basketi moja na wakachukua ubingwa. Lakini mwaka huu mimi niliwekeza sana, nilihakikisha kwamba nimechukua cream. Sasa nilitegemea hawasingetoa changamoto kubwa kama vile, lakini natambua kwamba ligi yetu imekuwa ina wachezaji wazuri wa ndani, lakini pia imerikuti vilabu, imerikuti wachezaji wazuri pia kutoka nje, na hii inatoa chachu kubwa sana na kuonyesha kwamba sasa hivi basket ni moja ya michezo ambayo hata wananchi wanaweza kuacha shughuli zao kaja kutazama kama hapo unavyoona leo hapa Chinangali. Lakini pia tunashukuru kwa ukilinganisha msimu huu na msimu uliopita, sasa hivi tumepata mdau Bet Power amekuja naye ameongeza chachu zaidi kwenye mashindano yetu haya ya ligi ya kikapu ya taifa. Hongera kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Na kitu gani labda kilikusukuma kuja kuwekeza kwenye basket? Mimi kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza ni mwana michezo, napenda michezo mbalimbali. Ila basket nilikuwa sipendi kivile, honestly. Nakumbuka hata mdogo wangu Magari niwahi kunishawishi nicheze nikakata, lakini miaka mitatu minne nyuma bunge liliintroduce basketball kwenye moja ya michezo yake katika mabunge ya Afrika Mashariki. Lakini at the same time mkoa wa Mara tuliamua kufufua kikapu katika mkoa wetu, na mimi nilikuwa nimechukua kama mlezi kikapu. So nikawa nacheza huko kwenye bunge, lakini nikiwa mlezi kule nikaona kumbe ni moja ya michezo ambayo ina fursa kubwa kwa Watanzania. Fursa sio kwamba kuonyesha ile talent, lakini through basket tunapata scholarship. Vijana wetu wanapata scholarship wengi sana. Ukiwa umeweza form 4 utaenda form 6 na chuo kikuu unalipiwa. Lakini pia tumeona kuna vijana wameweza darasa la 7 hawajapata opportunity. Ndugu zetu wa jeshi wanawachukua sana kuja kuendeleza kimichezo. Tumeona kuna vijana wetu hata leo nimeona wengi wakati JKT anacheza hapo wametoka Mara. Wakienda pale wamepewa na kozi zingine, lakini huko wanacheza. Kwa hiyo hii sana opportunity kutoa ajira, lakini ise talent kuonyesha na kuweza kuongeza kama ajira kama michezo, lakini ajira kuweza kuata unaajirika kwingine. Kuna watu na sio Tanzania tu, kwa mfano tunaona bandari mtu anaajiriwa hata kama kutoka nchi nyingine ili tu aje kucheza kwenye ni mfanyakazi wa bandari, lakini anawachezea pia bandari Kenya. Lakini hata Tanzania nafikiri mashirika nayo yanatakiwa yajitoe yawe kama Kenya. Tunaona kuna Equity Bank ina timu ya kike tulikuwa nayo Zanzibar, wamewekeza. Yani unaajiriwa kama mfanyakazi wa benki, lakini added advantage wewe ni mchezaji wa basketball. Kwa Tanzania is coming up, tunaiona kabisa sasa hivi inakuja. Ndio maana hata mimi nimeona nijitolee katika kuwa groom. Nimeanza tuna Fox Basketball Club, hii itakuwa baadaye itakuja na wa kiume na wa kike. Lakini umeamua kuanza na wa kike? Yes, kwa nini umeamua kuanza na wa kike na sio wa kiume? Kwanza mchezo wa kikapu kwa wanawake kwa Tanzania uko hujakuwa kihivyo kama uko ukifuatilia kwenye Taifa Cup, lakini pia kwenye NBL ukiwa ukija kuta timu chache zipo. Hata kwa sasa hivi ukiangalia utaona za kiume ni nyingi kuliko za kike. Kwa tutajua kuwa na timu 12 hizi zimeshow up ambazo zimequalify ziko timu 7 tu, lakini kule kwetu Mara wanawake kwa kiasi kikubwa kwa ni kama vile tuko marginalized group. Kwa nimeona nianze na timu ya kike kwanza, tuna vipaji vingi sana vya wanawake kule kwetu. Kuna wanawake ambao wako na stamina, ambao wanaweza wakacheza basket, ambao wanaweza wakacheza netball, ambao wanaweza kufanya riadha na mambo mengine. Kwa nikaamua kwanza niwekeze kwenye timu wanawake kwa Mara, lakini kwa taifa letu la Tanzania, lakini na wanawake wengine wote ambao wako duniani, Afrika, wanaokuja kuanza kucheza kuonyesha kipaji chake na wakafanya na wakwetu waweze kuonekana zaidi. Nikasema nianze hivyo. Mimi ni mwanamke na napenda michezo, niweze kuwa kwanza ni wa inspire. Naweza kuona kama Taifa Cup mwaka jana nilishiriki nikawa nacheza uwanjani, na umri wangu ulivyo mkubwa ni katika kuinspire tu generation. Lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunawa groom watoto wa kike waone kwamba basketball licha tu kwamba kucheza kama afya, kwa basketball unaweza kucheza kama ajira. Basketball inaweza kukupa fursa nyingi tu kama mwanamke wa Kitanzania au kama binti wa Kitanzania. Yeah. Kuna ugumu katika kuendesha timu za wanawake?
kuendesha timu za wanawake mimi ukiniambia kwa sasa hivi sio ngumu kwa kweli, ila tu ni kuweza uchangamoto unapokuja, unaweza kwa binti mwana ni mzuri umemgumu anataka aende mwisho, kuna kwa mfano kuna instance moja sitamtaja kwa binti tumempenda nataka tuende naye akashiriki kwenye zone 5 Zanzibar, lakini baadaye akakwambia boyfriend wangu amenikatalia siwezi kwenda. You see, kwa kuna hizo vitu ambazo kama Watanzania tuache hizi boyfriends, wazazi, hebu tuache hao mabinti wakienda, tuamini kama vimekuta mtoto ameondoka ameenda university, basi tumwamini atakapoenda kucheza ni binti mwenyewe na karibu yake. Unahisi kwa nini bado hakuna imani kubwa kwa wanawake kwa baadhi ya jamii zetu? Hisi ni mentality cho. Mentality tu, tuamini kwamba mtoto ni mtoto, wa kike au wa kiume, kama ana talent tuendeleze. Na nadhani kwa Tanzania unaweza ukaona kuna upeo mkubwa sana sasa hivi wa kupenda michezo kuingesha na zamani. Na nashukuru pia partly kiongozi mkuu wa nchi mama pia anaonesha the aspiration ya ana political will kwenye michezo. Kwa nafikiri itatubadilisha. Na nitoe tu rai kwa wanajamii. Mtoto wa kike akishiriki michezo sio uhuni. Ndio na ile pale. Unajua inakuwa ni kaliba ya mtu tu. Mwingine anaweza kaona mtoto wa kike aba kimba alikuwa muuni. Hiyo ni talent yake, muendeleze. Akicheza tennis muendeleze ni talent yake. Akicheza netball muendeleze. Akicheza riadha muendeleze. Akicheza basketball muendeleze. Tabia ya mtu anaweza sifanye chochote ukamfungia geti kali, lakini the moment unampa tu muda tu kwenda hata sokoni au wapi akafanya mambo ya kihuni. Kwa hiyo tuamini watoto wa kike tuache waendelee na talanta zao ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Na tujitolee zaidi kuhakikisha kwamba tunawaendeleza watoto wa kike lakini na wa kiume. Huko mtaani hasa mikoani tuna hazina kubwa sana ambayo tumeitelekeza. Ukienda ukiangalia, mimi natamani hata bungeni shia kuzungumzia tufanye clinics za kuweza kutambua talent za Watanzania. Sio tu kwenye kikapu. Kuna talent za Watanzania kwenye football zipo tu chini kule aziangalie. Kwenye riadha na michezo mingine mingi, hata kwenye usanii na comedian. Hebu tuwe na hiyo, Wizara ya Michezo itoe kama fursa. Wewe unafanya clinic at least quarterly, kila kwa mwaka mara 4 kuweza kuibua. Umiseta, umitashumta havitoshi. Twende huko kwenye grassroots, watu wengine wako mitaani hawapati hizo fursa za umiseta au mitashumta. Kubahatika kwenda shule kwa mazingira yake. Lakini ukimchukua mtaani, kuna nchi zingine hata Rwanda tunakuta wanachukua watu wa mitaani wanawagroom, wanacheza basket, wanacheza netball na wanaangalia talent zao, alafu wanaendelea. Kwa Tanzania tunaweza tukaanzisha vitu kama hivyo. Private sectors, lakini hata government inaweza kuwa na center kama hizo, wanaweza kusaidia sana kwa nchi yetu kuweza kuwa mbali. Upo kwenye eneo la kimaamuzi serikalini. Unadhani support ambayo inatolewa kwenye michezo mingine tofauti na football inatosha? Haitoshi hata siku moja. Na kama unanifuatilia michango yangu mingi bungeni, kiukweli Tanzania tumewekeza sana kwenye football. Na hata wawekezaji anaona akiweka hela yake kwenye football ndio atakuwa salama zaidi. Kwa kama mimi mwakilishi wa wananchi, tumekuwa tukiendelea kuwashawishi wadau. Mimi mwenyewe pia nashukuru, nilikuwa nenda Zanzibar, kuna baadhi ya wadau wamenichangia kwa kweli, wamenisaidia klabu yangu iweze kufika Zanzibar. Kwa hiyo tutaendelea kuwashawishi na kuonyesha, ili mdau, unajua mdau mwekezaji lazima ahakikishe kwamba hela yake iko salama. Kama mchezo hauna washabiki, na maana nikikuwekeza kwako sitatangaza biashara yangu, hata nikupa jezi yangu kavaa, kama watazamaji ni 1000, kwa nini nije kuweka hapo? Wakati nikimpa mtu hata kama ni ligi ya daraja la kwanza akivaa kama ni football, na uhakika kuna viewers watafuatilia karibia 100,000. So lazima kama serikali tuhakikishe kwamba tunazipa equal treatment. Kivipi? Tuhakikishe kwamba tunapojenga hizi viwanja vyetu tunaweka na viwanja vya michezo mingine, tusiwekeze tu kwenye football. Kwa mfano Kinondoni Municipal wamejenga KMC, hawajajenga michezo mingine, wakati ni halmashauri. Tungeweza kuwekeza na michezo mingine, tungeweza uwanja mkubwa tukawa na running court pale, kwa kuna indoor ya kishikaji tu ambao ni 3-in-1, unaweza kucheza volleyball, unaweza kucheza netball, unaweza kucheza basket, table tennis na vitu kama hivyo. Kwa sisi kwanza serikali tuanze, serikali kama serikali ianze kwanza halmashauri zetu, lakini serikali inapokuwa inajenga viwanja vikubwa kama sasa hivi tunajenga kwa ajili ya mashindano ya CAF na nini, tuhakikishe tunaweka na viwanja vingine, ili unavyoenda pale inakuwa ni all in one. Unaweza kucheza football wakati unaweza kuwa unaendelea kama Wazanzibar walivyofanya, uwanja wa Amani una football pale, kuna basket, kuna netball, kuna uwanja, kuna indoor ya carrot niliona wanaendeleza. Let's do like that, to adopt hiyo, tufanye kwa Tanzania bara pia, inawezekana na michezo itakuwa zaidi. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa wananchi na kama one of the decision maker kule bungeni, tutahakikisha tunaendelea kuishauri serikali, lakini pia kuweza kuwavutia wawekezaji waweze kuwekeza kwenye michezo hii mingine kama basket, volleyball, netball, riadha na mingine mingi nje ya football. Ndio. Unaridhishwa na uendeshaji wa kikapu Tanzania ukiwa kama mmoja wa wamiliki wa timu? Naweza kusema kwa tulipotoka wanajitahidi,
wanajitahidi, ila tuna lazima tuna assignment kubwa sana ya kufanya. Kwa challenge moja wapo walionayo, kwanza within East Africa lazima waweze kutoa watendaji wao wakajifunze na kwingine wanafanyaje, kwa sababu kama tungekuwa TBF ni strong, kwanza ingeweza ku attract investors wakaja kujenga hivi viwanja at private sectors. So lakini pili wangeweza kuonyesha umuhimu wao na serikali ikaona huu mchezo kweli ni mzuri na tuweze kuwekeza, wakajenga arena kubwa tu kama ya Rwanda ambayo imejengwa pale. Lakini tatu, timu zetu hizi nyingi, kama ufanya wewe ni mwandishi wa habari ufanye tafiti, watoto wetu hawa wanajitolea tu kabisa, wanajitolea, wanajikusanya tu wakati wa ligi wanakotokota wanakuja. We need to have a club kama vile tunavyokuwa sisi, tuna Simba, tuna Yanga, tuna Fountain Gate, sisi tuna nini, ambao unakuwa na wachezaji wako, you groom them, unajua uko nao, at a time msimu unaweza kuchukua kaenda timu nyingine ukawauza, sio? Mtoto anakuwa anajua hapa hii ni ajira yangu, nimeamua kuwekeza hapa ni ajira yangu inanisaidia. Tofauti labda ambapo wako certain ni kwenye JKT ambao unajua nimepewa ajira ya wanajeshi, nikiitwa kucheza nitacheza, sio? Na sijajua kama Bandari wapo maki siona kushirikiana michezo. Tofauti na nchi zingine, Rwanda ile reg ni Rwanda Energy Group. Wachezaji wao nao kabisa mda wote. Kepra ya Rwanda mchezaji wao nao mda wote. EPR ya Rwanda mchezaji wao nao mda wote. Wakitaka kuongeza wanje ni wachache tu. Sisi tutajikusanya Fox, nitachukua hapa, nitachukua hapa, nitakuja, nitakuja. That's Fox. Na huenda pia ni kwa sababu serikali pia haitupii sana macho huko kwenye mchezo. Hiyo ndio mmoja wapo pia. Ingekuwa imetupia na ikaona ni moja wa kitu. Kwa mfano pia nitoe changamoto. Mama anafanya vizuri anavyokuwa anatoa kwa football. Na motisha. Motisha. Awekeze nayo kwenye vilabu vingine. Kwa mfano tumeona kuna Road to Ball. Ni kama hii aina tofauti na walivyokuwa Yanga na nini wanacheza na Simba na nini wanapewa milioni 5. Basi basket na hiyo katika kuigroom, wanaokuwa wamepata wameshinda ligi kuu taifa, wanaenda kushiriki za Afrika, wape motisha. Wachangie tu basi, hata useme kila goli au hapo unaweza kusema kila win, sababu kusema goli mapointi ni mengi, sawa? Kila ushindi I give you equally, yani ukishinda nakupa, sio magoli kama unavyotoa kule kila goli milioni 5. Hapa sema tu ukicheza na timu pinzani ulikoenda ukishinda nitakupa ba milioni 5 au milioni 10. Itamotisha michezo mingi. Sasa hivi tunaye kwenye football. Kwa hiyo wizara ambayo ndio inashauri mamlaka na sisi wabunge tunaendelea kushauri, hizi motisha zisiwe kwenye football tu, zitoke pote. Watu kama wana swim, wakienda kwenye mashindano ya kimataifa, wakija na medo, hebu wape motisha. Sio netball wakienda kucheza, hebu wape motisha. Sio wakimbiaji, wape motisha. Yaani fanya kote ili kuweza kunyanyua kipaji Tanzania. Kwa mimi mama nampongeza kwa football, lakini atupe jicho na huku kwingine. Ikiwepo watoto wa kike pia tuliona kuna Simba Queen, siyo Yanga, siyo JKT. Walivyoenda na wenyewe kwenye qualify hiyo hawakupewa fedha. Kwa kusiwa na double standard, ile ni football. Na wenyewe tuwanyanyue. Wakishinda magoli mangapi wape, umesema mechi kishinda fana hizo goli wapewe. Ili inatoa morali zaidi, itatoa morali zaidi na itakuza. Unajua michezo ni ajira kubwa sana. Ajira kubwa sana ambayo inapay kabisa. Ukiwa una afya kutosha na ukawa active na ukaona na macho siwa Tanzania wala Afrika na dunia, utainua uchumi sio wa nyumbani kwenu wala familia yako tu, hata wa Tanzania, lakini pia utaitangaza Tanzania. Leo mimi ikitokea nikashinda nikacheza game kubwa huko duniani, lazima utafuatia nationality yangu, si ndio? Tanzanian, sija kutangaza nchi yangu, lazima nitakuwa natangaza na nchi. Kwa hiyo tuwekeze kwenye michezo, kwanza tuwekeze kwenye miundombinu ya michezo yote kama nilivyosema awali. Tukicheza vile tukijenga viwanja vikubwa, tukaje tumejenga na hizo viwanja pembezoni kama nchi zingine zinavyofanya. Lakini pia kwenye shule zetu wala katika kila halmashauri huwa hata shule ni bungesha yeye kushauri tuwe na center for sports. Tuseme tujenge kila shule tutashindwa kwa hapa tulipo. Walao kila shule na center for sports. Iwe uwanja mzuri tu wa football. Hiyo ni wasema netball, basket na nini hapo riadha. Kila halmashauri tunaweza. Tunaweza kabisa. It's easier. Tunaweza tukafanya. Nirudi kwenye mashindano ya msimu huu. Kitazama ushindani. Timu yako inaweza kufanikiwa kuondoka na ubingwa? Sisi target yetu kubwa tuondoke na ushindi. Tunataka tu unbeaten. Unbeaten na tuondoke na ushindi. We want to be number one. Ili itumotishe zaidi hata wadau wangu ambao na approach wanisaidie. Yeah, nimewekeza kwenye hii lakini I cannot move mimi kama mimi. Lakini nikienda kumwambia bwana nimekwama hapa kidogo, nisaidie jezi, nisaidie kiss fulani. Itakuwa vizuri. Kwa sisi target ni ushindi, na ina maana mara ikishinda kachukua ile kombe tuta inspire na timu kutoka mikoa mingine, sababu tumezoea NBL washindi siku zote wanatoka Dar es Salaam. But inaweza ikaenda hata mikoani. Kama tulifanya challenge mwaka jana wa Taifa Cup, mara tumechukua Kigoma wakachukua kwa upande wa wanaume. It can be done. Tuwekeze. Hizi ni za kitaifa. Leo iende timu kutoka Mara, sio iende timu kutoka Kigoma, timu kutoka sijui Kilimanjaro huko, zichukue hizi ili kuweza kuchachua zaidi. Kwa my team is determined.
we are set to go. Tunajua ili kombe la mwaka huu tunalibeba sisi, panapo uzima na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na bila shaka vijana wako ndio vijana ambao wanaishi maisha mazuri kwa upande wa timu za basket za wanawake hapa mjini, watoto wa mbunge. You unaweza kufanya research tu. Watu wangu wanaishi vizuri. Sema tu simu iko mbali, wananiambia toka tule nini. Today sisi tunataka mayai, tunataka soje. Naweza nitakuonyesha hapo matunda ina gani and I give them. Yani wanaishi vizuri. Wakitoka hapo if they wanna go swim wapumzike, maice ma, yani na madaktari wawili. Mmoja leo amefiwa ndio maana alipata injury hapa tukumuona ameondoka kwa dharura. Wanaishi vizuri. We need to treat these people katika uhalisia wake. Yani tusiende tukunamlaza mchezaji akiamka yuko uncomfortable, viungo vyote vinauma. Ale vizuri, apumzike vizuri, amke akiwa na energy. Nashukuru sana. Asante sana. Lai ya mwisho tu hasa kwa mabinti wanaocheza basket, tujitoe, tumeamua kuingia kwenye basket, tujitoe, tufanye mazoezi zaidi. Nilipoenda Zanzibar nilileni kwamba binti vijana wetu bado sana. Tufanye mazoezi zaidi, tujitume at a private time. Hata kama unafanya kazi kiudi, tenga 1 hour 2 hours, fanya mazoezi yako ya basket. Hata kama utakuwa unaenda uwanjani, fanya, do the gym, fanya, yani fanya mazoezi, uwe physique, uapply na hiyo skill yako. Mimi ningependa kuona watoto wa kike, yani Tanzania tukienda kwenye mashindano ya nje, kama tumeshinda timu ambazo zitashinda kwenye NBL 2 zinaenda kesho mwaka kesho kuwakilisha kwenye zone 5, zikiongeza wachezaji wa nje wao wawili watatu, wote wao ni wachezaji wetu. Kwa mfano Equity niona wachezaji wa nje walikuwa ni wawili tu, wengine wote ni wa Kenya, kwa Mtanzania mmoja na Mkameruni, wengine wote walikuwa ni wa pale Kenya. Hata sisi tunaweza, sio? Tunaweza kabisa. Kwa watoto wa kike, sisi hasa watoto wa kike, wanaume wanafanya, watoto wa kike tumeamua kuwekeza, tumeamua kuingia kwenye basket. Tenga muda wako kufanya mazoezi, jitume, fanya shoot, yani fanya skills zote, uwe star, you are the star, usifiche, yani ionyeshe ustawi wako. Wengine wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu inawabidi wapambane na shughuli zingine za kujipatia kipato, kwa sababu kipato kwenye mchezo wa basket hakitoshi. Partly unaweza kusema hivyo, lakini partly nahisi ni competition ambayo unakuja kukutana nayo. Hatupeani challenge. Unakutana na watu wa kawaida wacheza nao umelizika umeacha. Lakini kingine ni hiyo, lazima upambane na upande wa pili wa uhalisia wa maisha. Upambane upate chochote kitu uweze kuingiza kinywani. Kwa unarudi nyumbani umechoka, at the time unafanya tu tizi jioni. Lakini na mwisho kabisa line kwenye virabu vyote, vijana Queens, Fox, sijui Okeso hawa, Vipers wa Dodoma hawa nimeona, Dar es Salaam Lioness, sijui hebu hawa vijana tuendelee waendeleze. Tukitoka hapa tusiwapotee, tusubiri tena msimu unaokuja tuanze kuokoteleza. Hebu tuendelee kuwaendeleza, tuhakikishe wanafanya mazoezi hata mara mbili mara tatu. Hata kama wengine wameenda huko, tuendelee kufuatia training zao zinaendaje, ili sisi wanawake tuende mbele. Wakicheza hapa watu wafurahie kama wanaume wanavyofurahia. Asante sana mpenzi, naona tutapigwa na basket imeanza. Asante na kushukuru sana, tutaendelea kuwasiliana. Ni rai kwa Watanzania, wadau mbalimbali, tusupporti tukifuatwa na wanamichezo kwenye basket, kwenye netball, football. Hebu supportini. Ukiwekeza hapo, mtu nikivaa jezi yako nimekutangaza na umesaidia kukuza hicho kipaji. Serikali pia tutaendelea kuishauri tuende kuwekeza kwenye michezo. Asante sana. Watanzania, mashindano kama yako hapa Dodoma, na Dodoma tujitokeze kwa wingi. Tukija kushangilia hivi tunazidi kuatia hamasa zaidi. Asante sana. Asante sana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.